Naingia moja kwa moja kaunti ya Embu mtazamaji, ambapo huku usalama umedorora, ambapo maafisa wa polisi wameanza msako wa washukiwa nane kutoka eneo hili la Embu. Kulingana na wakazi wa eneo hili, wanasema kuwa hususan vijiji vya Manyata, kijiji cha Siakago na hata Kiritiri ndipo hawa wahalifu wameendelea kukita mizizi. Kulingana na yule ambaye ni kamanda wa polisi kaunti ya Embu anayefahamika kama David Kabenas, amesema kuwa wizi wa karibuni umeendelezwa katika mabaa tofauti tofauti katika eneo hili, huku wezi hawa wakiendelea kusakwa na maafisa wa polisi ambao wameendelea kuimarisha doria katika maeneo haya. Utatafuta mwenyewe ya yengari ndio tujue ya kwamba yeye ni nani katika hii county, ni tumalizane na hii wizi ambayo inaendelea kutuangaisha. Hatuwezi kuwa ya kwamba mtu anatafuta mali yake halafu jioni anaacha mali anakuta ya kwamba hakuna.